Kuna video ambayo inasambaa kule mitandaoni ya mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro pamoja na CATE Waruguru, video ambayo wengi ambao hawafahamu hii video ilikotoka. Siku ya leo naibu wa rais pamoja na viongozi wengine walikuwa na address Amazon King Gabana ambaye alijiunga na UDA siku ya leo. Na basi baada ya the press briefing, Ndindi Nyoro pamoja na CATE Waruguru wakaenda kando kwa ajili ya mazungumzo yao, a private chat. Sasa baada yao kwenda kando, kukawa na mtu ambaye anakuja kwa record video, lakini Ndindi Nyoro akamwambia basi awache kuchukua video. Sasa video hii imetolewa na runinga ya NTV ambao wameishia kupitia mtandao wao wa Facebook pamoja na Instagram, ambapo Ndindi Nyoro anasikika akisema kwamba usichukue video. Lakini wengi pia wamekuja kuzungumza kutokana na hiyo video. Lakini kabla ya nikusomee comments, ebu usikiliza hii video hapa. Basi mtazamaji wa Swift Media umesikia basi walikuwa na mazungumzo yao wenyewe ambayo walitaka kuyazungumza bila mtu yeyote basi kusikiza. Lakini bahati mbaya kukawa na mtu ambaye alikuwa amesha capture ile video, na basi sasa hivi ina trend kule mitandaoni. Nitakusomea comments tano peke yake, nikianza ya huyu ambaye anaitwa Taylor. Anasema this method is effective kwanza kama mother-in-law ni mrembo. Mwingine anasema ile kazi Ndindi Nyoro amefanya ako na haki ya kufunguliwa servers. Mwingine anasema so emotional why do you sawa huyo ameandika tusi. Mwingine anasema in Kenya even dead body isn't trusted, ndio maana mnaonanga wa guard the deceased in case you didn't know now you know. Mwingine anasema mwingine hapa anasema Waiguru is beautiful, no wonder Nyoro wants to give a try on her, ama mnafikiria walikuwa wanaongea siasa. Mwingine anasema what's wrong with this, surely two people having a nice chat, it's an issue so you need them to tell you that they have a hit on these two match, yani with hardship you can just spot this. Wa, next time you will hear she refuses to greet him bure kabisa. Anyway, mtazamaji wa Swift Media unachukuliaje hiyo video? Kwa sababu nimegundua wengi sana wanaitafuta hawaipati, lakini finally video yenyewe iko hapa. Niambia maoni yako hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe ili kupata taarifa mpya kila wakati.